Tunawakaribisha Kirumbi Engineering Academy. Tunapatikana pale Dar es Salaam maeneo ya Machinga Complex Ilala, ambapo ni sehemu maarufu, stendi kuu ya daladala kwa watu wote wanakuja katika wanapopaita jengo la Machinga pale Ilala, Dar es Salaam. Ni sehemu ambapo mtu hawezi kupotea, na tunapatikana kwa namba zifuatazo. Ndugu msikilizaji, namba zifuatazo ndio tunapatikana Kirumbi Engineer Skills Academy, ambapo tunatoa kozi zenye ajira kubwa kabisa. Tunapatikana kwa 0713 50 20 29. Nairudia, 0713 50 20 29, lakini pia 0763 13 25 70. 0763 13 25 70. Halikadhalika namba ya Halotel 0621 140 956. 0621 140 956. Pia namba ya Tigo ya mwisho ni 0717 17 49 26. 0717 17 49 26. Ndugu msikilizaji, ni kwamba Kirumbi Engineer Skills Academy ni chuo ambacho kinatoa mafunzo kabambe kabisa yenye uhakika wa ajira katika vijana, ambao kipindi hiki ambapo watu wengi wanasoma lakini hawana uhakika wa ajira. Kozi ambazo tunazifanya sisi ni kozi ambazo una uhakika utajiajiri. Nianze na kozi ambazo zina uhitaji mkubwa kabisa, kozi yenye uhitaji mkubwa kabisa ambayo ya opereta wa mitambo, mitambo ya barabarani, mitambo ya viwandani. Lakini halikadhalika unaweza kujiajiri katika sehemu za machimbo, ambapo tunatoa hizo kozi ambazo zinasaidia moja kwa moja kwa mtu kujiweza kujifunza na kuwa na uhakika kabisa na ajira yake. Kozi hizo ni si zingine, ni operator wa mitambo, mitambo kwa upande wa kuendesha mtambo kama excavator, ambapo tunajua excavator inatumika maeneo mengi kabisa yenye uhakika ya kufanya kazi. Kwa mfano barabarani, huwezi kujaza kifusi lile tuta la barabara bila kuwa na excavator, ambao sehemu inachimba ili kupakia kwenye malori na malori yanakwenda kumwaga kwenye mabarabara. Lakini alikadhalika excavator unaweza kutumia katika machimbo, machimbo ya madini, machimbo ya mchanga, machimbo ya kokoto na maeneo mengi ambayo yanahusika na machimbo. Lakini alikadhalika excavator unaweza kutumia kwenye miradi mikubwa kabisa ya maji, ambao unaona maji haya yanapokuwa yanachimbwa kwenye, kabla hujalaza bomba, basi utahitaji uwe na sehemu ambayo umechimba ule mtaro ambapo bomba itakuja kulala. Lakini kama mtakumbuka, Mama Samia rais wetu mpendwa, ambaye hivi sasa analeta miradi mikubwa kabisa ya kimkakati, miradi kama unavyoona hiyo bomba linalotoka Tanzania kwa maana Tanga hapo, linapita ukanda huo wa ziwa kwenda maeneo kama Uganda. Mradi huu ambao umesainiwa kati ya Rais Samia na Rais wa Uganda ndugu yetu Museveni, mradi mkubwa kabisa wa mabilioni ya fedha. Mradi huu ni mabomba, lakini bomba hili la mafuta, ukiangalia nguvu kazi kubwa sana itakofanya kazi mule ni watu ambao wana skills, yani tuseme wenye ujuzi, ujuzi kama operators, kwa maana siku hizi vibarua si tu kufanya kazi kwa mikono, lakini wanafanya kazi kisasa zaidi, kwa maana badala ya kufanya kazi kwa mikono, basi mitambo ndio inafanya kazi zaidi. Na hii ni si nyingine, kwa maana kozi ya operator, kwa sababu kabla hujajaza hilo bomba la mafuta unalosikia, ni kwamba watu watakuwa wanachimba mitaro ile mirefu kabisa, mitaro hiyo itakayoweza kubeba hilo bomba. Lakini pia hiyo bomba yenyewe kabla hujailaza itashikwa na mitambo kama excavator kuning'iniza, lakini pia utaona mitambo kama crane, utaona shindilia lola. Kwa hiyo mitambo ndio itakofanya kazi zaidi badala ya kufanya kazi kwa nguvu. Kwa hiyo watu ambao wenye ajira zaidi ni wale maopeleta wenye uhakika wa kuendesha mitambo tofauti pale, watakuwa na uhakika wa ajira, ikiwemo kama crane, lakini pia forklift kwa ajili ya kuinua mizigo ile mizito.
ili kuweza kupeleka sehemu moja, kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa Kirumbi GDI Skills inakuletea kozi hiyo operator wa mitambo, kwa maana tutafundisha excavator kwa muda wa miezi miwili, lakini pia tunafundisha forklift ile ya kuinua mizigo kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Kirumbi GDI Skills kwa ajili ya kozi hii ambayo ina uhakika kabisa wa ajira. Lakini pia tuna kozi kama za computer application, kwa maana siku hizi computer kama unavyojua ndio kila kitu, ndio nyenzo ambayo kufanya kazi. Lakini pia tunafanya computer maintenance, kozi ya computer maintenance kwa muda wa miezi miwili, kwa maana uweze kutengeneza computer, uweze kujua na uhakika computer. Kwa hiyo hii inatumika moja kwa moja, tuna computer application lakini pia tuna computer maintenance. Lakini pia tuna kozi nzuri kabisa kwa wale ndugu zangu ambao wanaweza kujiajiri, kwa maana video editing, kwa maana mtu unaweza kujiajiriwa kwenye chombo cha habari kama vile TV, kwa kuwa na uwezo wa kufanya editing ya taarifa za video zile. Ndio maana unaona matangazo yanaruka video baada ya kufanywa editing na wataalamu ambao wamesomea hiyo video editing. Kwa hiyo pia hiyo ni kozi fupi ya muda miezi miwili tu, unakuwa na uhakika kuweza kufanya hiyo hicho cha video editing. Lakini halikadhalika tuna kozi za uchoraji kwa wale maengineer, wanajua huwezi kuchora bila kutumia program inaitwa AutoCAD. Kwa hiyo tuna kozi ya AutoCAD, pia short course hiyo, lakini pia tunaweza kuchora majengo yale kwa kutumia AutoCAD. Hii kozi pia ni nzuri kwa wale maengineer au vijana ambao wanataka kuchora mchoro wa majengo, jengo la gorofa, jengo la chini. Kwa unajifunza kwa muda miezi miwili tu, una uhakika kwenda kupata ajira, unamcholea mtu jengo lake, basi unaweza kulipwa na ukaweza kujiajiri badala kukaa. Kwa hiyo hii kozi ya AutoCAD au AutoCAD unaweza kujifunza hata mtu ambaye amemaliza tu form 4, sio lazima mtu ambaye amemaliza huko vyuo vikuu kwa ngazi za juu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaja kujifunza kwa muda miezi miwili tu, ukawa na uhakika ajira, ukaweza kuchora nyumba, ukaweza kuchora magorofa, ukawa na uhakika zaidi kabisa. Lakini halikadhalika tuna kozi fupi za mambo ya upimaji ardhi, kwa maana survey, kwa muda miezi miwili ambayo tunaita skills in land survey. Kwa hiyo pia mtu unaweza kujiajiri kwa maana upimaji, unaweza kwenda kupima barabara, wala unasikia barabara unaona kwenye barabara. Halikadhalika kwenye miradi kama hiyo ya maji au miradi kama hiyo ya bomba la mafuta, utaona watu wanashika darubini pale, wale wanapata kuwa na skills za survey, tunaita skills in land survey. Kwa hiyo ni kozi fupi ambayo unaweza kujifunza ukaenda ukapata ajira pale kushika darubini na ukaona pima, ukawa unapata ajira kwa uhakika na ajira yako. Lakini pia tuna kozi za lugha, unajua ni nyenzo kwa wale wanataka kusafiri, ni kitu muhimu sana. Tuna kozi ya lugha ya muda miezi mitatu ya Kiingereza, miezi mitatu pia lugha ya Kifaransa, miezi mitatu pia lugha ya Kichina. Halikadhalika tuna lugha ya Kiarabu, kwa maana wale ambao wanataka kwenda Uarabuni. Kwa hiyo tunazo pia kozi fupi za lugha kwa muda miezi mitatu tu, unajifunza una uhakika na hakika ukienda kusafiri kama kwa China basi, au hata kama unafanya biashara na Mchina unaweza kuongea naye vizuri, kwa maana uko na uhakika hakudanganyi wala wewe humdanganyi, mkafanya biashara vizuri. Kwa hiyo pia tuna kozi nzuri kabisa ambayo nitawaeleza, kozi ya software design software. Jengo kama hilo la ghorofa 10 au ghorofa 20, hivi sasa unasikia mtu kwamba anataka kufanya mradi wa barabara, kwa mfano kama box kalavati au mradi kama vile daraja au mradi wa majengo au masoko hayo, unasikia viongozi wanasema upembuzi yakini haujakamilika, kwa tumeshindwa kuendelea na huu mradi hadi wataalamu walivyotoa upembuzi yakinifu. Sasa lile neno upembuzi yakinifu sisi ndio tunaliua, tunamwambia engineer aje aongeze ujuzi badala ya kuprovide. Engineer anakuja kuongeza ujuzi kwa muda wiki moja tu, ana uhakika wa jengo hata ghorofa 10 au daraja akalidesign ndani ya siku moja tu, akaona uhakika kupata matokeo yote, kwa maana idadi ya chuma zilizotumika, idadi ya nondo zilizotumika pale, idadi ya zege zitakazotumika, idadi ya formwork. Kwa hiyo akamaliza michoro yote ndani ya masaa mawili tu, na akaenda kuweka kitabu chake cha tender document vizuri kabisa, akaenda kutangaza zabuni na viongozi wakasema sasa mradi huu unaweza kuendelea, kama ni daraja, kama ni kalavati, ambapo shughuli za wananchi zikaendelea kwa muda mfupi. Kwa hiyo engineer baada ya kusema kwamba upembuzi yakinifu haujakamilika, akatumia muda mrefu sana kusema kwamba bado sijamaliza design, bado sijamaliza kuchora, bado sijafanya hizi. Sasa sisi tuna kozi ambayo tunasema design software, unafanya design kwa kutumia plotter, unaweza kufanya design kwa kutumia study plot, unaweza kufanya design kwa kutumia etabs, unaweza kufanya design kwa kutumia
software tofauti tofauti, ambapo hii inatumia, unaweza kufanya design ya majengo, unaweza kufanya design ya madaraja, unaweza kufanya design ya box kalavati, unaweza kufanya design ya ma warehouse, kwa maana hivyo viwanda, kwa wale ambao sasa wanasikia ni nchi ambayo inakwenda katika uchumi wa viwanda, kwa maana watu wawekezaji wengi wanakuja kujenga magodauni maviwanda ili waweze kuweka bidhaa zao za uwekezaji. Kwa hiyo wewe unaweza tukakujengea uwezo ndani ya wiki moja kama engineer, aidha unasoma chuo au umemaliza chuo, basi tukakujengea uwezo wa kudesign kwa kutumia software, ukawa na uhakika kudesign kiwanda kwa ndani ya siku moja, ukapata michoro yote hadi connection kila kitu kabisa, ukampelekea mwekezaji akaenda kujenga kiwanda na kusukuma mchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika kozi ya fupi ya kusema civil engineering design software, ambao kwa kutumia Plotter au Study Pro ukafanya hiyo design yako. Na masomo hii ya kujengea uwezo kwa kutumia design software ni muda wa wiki moja tu. Engineer unakuja mara moja hapa, tunakujengea uwezo mara moja, unakwenda kuwa na uwezo wa kudesign. Baada ya kudesign kwa mkono, sasa una design kwa kutumia software, na hii ndio teknolojia hivi sasa ambayo watu wanafanya. Jengo kama la ghorofa 10, badala ya kukaa wiki mbili au mwezi mzima unahangaika kudesign, basi una design ndani ya lisali moja na unapata matokeo yote: zege, nondo kiasi gani zinatumika, cubic mita ngapi za concrete, formwork square mita ngapi, tani ngapi za nondo zinatumika. Unamaliza michoro kabisa, una print, unakwenda kufanya presentation kwa client, au kama ni mwajiri wako, kama ni serikali, unasema ili soko limekamilika na bajeti yake ni kiasi fulani, kwa hiyo tuende kwenye budget ili tukawajengee wananchi. Na huo ndio uchumi ambao tunauhitaji katika kipindi hiki. Kwa hiyo Kirumbi Engineering Skills tunawakaribisha sana kwa hizo software design za civil engineering. Lakini pia kama nilivyozungumza awali, tuna course hizo nyingine ambazo nilizozungumza, kozi nzuri kabisa zinazojenga uwezo, operator wa mitambo, ambao nimesema kwamba tunatoa operator wa mitambo wa excavator na forklift. Kwa maana excavator unaweza kujiajiri kwenye barabara, ukajiajiri kwenye madini, ukajiajiri maeneo tofauti kabisa, kwa maana miradi ya maji, miradi kama hiyo ya bomba la mafuta na kwenda Uganda, ukawa na uhakika wa ajira badala ya kusema kwamba serikali haikupi ajira. Kwa hiyo soma kozi ambazo zina uhakika kabisa utapata ajira. Kozi kama forklift viwandani, unabeba mizigo, baada ya kubeba mizigo kichwani, basi unasukuma mizigo inapelekwa kwa mashine. Kwa maana forklift inaweza kuinua mzigo ukapeleka kutoka point moja kwenda point nyingine. Na hizi kozi zote ni za muda miezi miwili tu, kozi fupi hizi, sio kozi ndefu kama vile za kusoma miaka 10 au miaka 3 na kadhalika. Lakini pia tunawaletea kozi nzuri kabisa kwa ajili wale vijana wenzangu ambao wamemaliza form 4, hawajapata kwenda A level au kupata credit nzuri. Unakuwa na form yako yenye D4, basi tunakujengea uwezo, unakuja kusoma certificate ya ualimu wa chekechea. Certificate ya ualimu wa chekechea ukiwa na D4 tu unajiweza kujiunga, ukasoma mwaka mmoja, ukaja kujiajiri katika maeneo ambayo wewe unaona center ambazo zinaendelea, ukafungua chekechea yako pale, basi wazazi wakakuletea watoto, lakini una ualimu ule ambao una skills za kutosha kabisa za kuweza kuwafundisha watoto ukiwa na certificate yako ya ualimu wa chekechea. Hivyo basi utaaminika na utaweza kujiajiri vizuri kabisa badala ya kuweza kufanya kienyeji. Kwa tunakujengea uwezo, hii ni certificate ya mwaka mmoja, lakini tunahitaji mtu ambaye ana uhakika anapata D4 katika cheti chake cha form 4 hata kama hajaendelea. Tunamjengea uwezo katika ualimu wa chekechea kwa ngazi ya certificate kwa muda wa mwaka mmoja tu. Unakuwa umehitimu certificate ya ualimu wa chekechea, unaweza ukajiajiri popote pale ulipo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Kirumbi Engineering Skills, tuko Dar es Salaam pale jengo la Machinga, na namba zetu za simu ni kama nilivyozitaja awali, nitazirudia tena. Tunapatikana kwa 0713 namba ya Tigo hiyo, 0713 50 20 29, 0713 50 20 29, namba ya Voda 0763 13 25 50, 13 25 50, 0763 13 25 50. Namba ya Halotel ni 0621 140 956, 0621 140 956, au Tigo tena ni 0717 17 49 26, 0717 17 49 26. Kirumbi Engineering Skills, tunasema ujuzi ulipo na wewe, sisi tunakujengea uwezo kuwa na uhakika kabisa wa kuweza kwenda ukajiajiri badala ya kuwa na kusoma kozi ambazo
huna uhakika na ajira.